Kwa ujumla tu nilikuwa muoga, sina confidence. Lakini baada ya kupata haya mafunzo, nikawa na moyo wa usubutu, nikajiamini. Yaani nikawa na uwezo wa kufanya kitu chote kile ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Niliweza kugombea na ni cheo cha udada mkuu katika shule yangu. Wakapiga kula, nilipopiga kula, matokeo yalipotoka nilikuwa nimeshinda.